Huyu ni the goat, ndio ni Messi, nyota huyu wa mpira, nyota wa soka, bingwa kwelikweli wa kulisakata kabumbu. Lionel Messi akiwa katika uwanja wa mazoezi hapa maeneo ya Inter Miami headquarters, katika viunga vya mazoezi anafanya vizuri kwelikweli, ni mmoja kati ya timu ambazo amezipenda kutoka moyoni, ingawa kulikuwa na uhitaji wa saini yake na vilabu vingine tofauti tofauti duniani, lakini binafsi alichagua kujiunga na Inter Miami ya hapa nchini Marekani, kieleza jinsi ambavyo pengine iko kati yao, jinsi ilivyo na commitment yake so far so good. Ni wakati mzuri, ni wakati ambao kila timu inataraji kufanya vizuri, ikiwa na huyu nyota leo ni Messi, mmoja kati ya the best blockers wa soka duniani, akifanya vizuri katika vilabu kadhaa ndani ya soka la Ulaya na ameweza kufanya